God. Bwana inuliwe sana. Ni kwa sababu haya mambo mawili yako na shida katika maisha yetu ya kila siku. Na somo la kwanza katika Proverbs chapter 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Midhari mlango wa 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Na mwingine atatusomea. Nasema hivyo ndivyo ufungue Biblia yako. Na sisi wote ni wasomaji, kwa hivyo si yule ambaye nitachagua, hapana. Somo la pili ni katika John chapter 14. Gospel chapter 14 mstari wa kwanza. Somo la tatu Isaiah chapter 43 mstari wa kwanza hadi wa pili. Masomo haya yote tutayasoma pamoja. Nani amepata la kwanza? Methali 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Trust in the Lord with all your heart. Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. And lean not on your own. Mioyoni mwenu. Let your heart not be troubled. Mnamwamini Mungu. You believe in God. Niaminini na mimi pia. Believe also in me. Isaiah chapter 43 verse 1 and verse 2. Nasema hivi, lakini sasa ili ndilo asemalo Bwana, yeye aliye mkubwa, Yakobo. But now, gire, hallelujah, just imagine, Mungu mwenyewe ndiye ananena maneno haya. Somo la pili tunalisomanga wakati watu wamekufa. Tunapoenda katika maombolezo na tunasema wapendwa, msitaabike mioyoni mwenu, baada mnamwamini Bwana, mniamini hata nami, kwa baba yangu kuna makao mengi, kama si hivyo ningeliwaambia. But listen, Yesu hakukuwa amehudhuria mazizi. Yesu hakukuwa ameenda mataka mahali. Yesu mwenyewe alikuwa ananena na watu walioko hai. Jina la Bwana lipewe sifa. Salimia mwenzako, mwambia ni wewe unanenewa. Si wale ambao wamefiwa. Si wale ambao wako na huzuni. Si wale ambao tungedhania. Hili neno Yesu alikuwa anajua. Kwa sababu ninaondoka, hawa watu wako na kufadhaika. Jina la Bwana litukuzwe. Ukisoma hapo chini inasema ya kwamba alipowaambia ninaenda, wakaanza kuhuzunika. Lakini Filipo akamwambia, mahali unaenda, kama uko na huzuni, ujue ni kwa sababu umeiruhusu ije. Kama uko na furaha, ni kwa sababu ya yule anayemiliki ndani yako. Haleluya. Asubuhi tulisema ya kwamba shetani hana nafasi ya kuingia kwetu. Maana Yesu in John chapter 10 alitangaza na akasema, mimi ndiye mchungaji wa kweli. Na tena akajitangaza, mimi ndiye mlango. Na tukasema ya kwamba katika Israeli wachungaji wa kondoo